Watu wengi walikuwa wananiuliza, huyu president ambaye anasema anataka mpango ya housing, nani alimwambia hatuna manyumba? Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. There will be no slum. Hii tutakuwa tumeibadilisha, imekuwa estate. Na Mungu atatujalia itafanyika. Mnanielewa? Na ndio mliona tulisukuma kabisa mambo ya housing fund. Hata wamenipigia kelele kidogo, lakini watakuja kugundua ya kwamba hii ni kitu mzuri. Itatusaidia vijana wapate ajira, Wakenya tupate manyumba, tuishi katika mahali kuna heshima, mahali kuna maji, kuna stima, kuna barabara, na tusaidie, kwa sababu kwa sasa tuko na Wakenya karibu 6 million wanaishi katika slums.